Kwanza kabisa ni kwa upande wangu nianze kusema kuwa ni jambo ambalo nililitarajia kwa chama cha ANC kulingana na namna ambavyo kwa siku za hivi karibuni au miaka hivi karibuni imekuwa ikiendesha siasa zake. Siasa zake ambazo kwa kiasi kikubwa zimeonekana kutoungwa mkono na jamii nyingi za taifa la Afrika Kusini. ANC ni kama imeanza kupoteza ile hadhi yake ambayo ilijikusanyia kwa miaka mingi kwa taifa la Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla. Unajua kuwa ANC ni moja kati ya vyama ambavyo vimesaidia ukombozi wa mataifa mengi. Wakati huu ANC kuonekana kuwa imekosa ushawishi, tunaweza kusema ni mwisho wa enzi na zama za chama hicho. Ijapokuwa nafasi bado wanayo, unajua chama kikongwe ni kikongwe tu, huenda wakadondoka sasa hivi lakini wakaja wakaibuka na propaganda zingine kwa miaka ijayo katika chaguzi zijazo. Ila kwa sasa huu ni jambo ambalo lilitarajiwa kulingana na mambo ambayo yanatokea katika taifa la Afrika Kusini. Tunaona uchumi unadorola, ni mambo ambayo kwa namna moja nyingine huenda ameshindwa kusimamiwa na chama cha ANC kupitia serikali ambayo iko madarakani. Mnaionaje serikali ya mseto itakuwa sawia kama mahitaji ya Afrika ya Kusini? Waswahili wanasema ukishindwa kupigana nao basi ungana nao. Kiingereza wanasema if you fail to defeat them basi join them. Yaani kama umeshindwa kuwashinda au kupigana nao basi ungana nao. Ndicho ambacho kinakikuta chama cha ANC. Kuna vitu vingi vitakuwa kinzani. Ni kwamba asilimia kubwa chama cha ANC kitakuwa kinashindwa kutoa maamuzi yake mwenyewe. Ni lazima kitahusisha vyama vya upinzani kulingana na serikali ambayo watakuwa wameunda. Hivyo nategemea kuona ukinzani mkubwa sana katika swala zima la maamuzi, na kitendo hicho kitazidi kuipa shida chama cha ANC katika chaguzi zingine zijazo, kwa sababu vyama vya upinzani kupitia serikali hii ya mseto vitachukua kama fursa ya kuzidi kujiimarisha na kutengeneza ushawishi mkubwa sana kwa wananchi wa taifa la Afrika Kusini. Hivyo wao watakuwa kama ni first priority katika kutekeleza majukumu yao kwa wananchi wa Afrika Kusini. Hiyo itafanya wananchi wa Afrika Kusini kuzidi kuviamini sana hivyo vyama, na pia itatoa mzigo mkubwa sana kwa chama cha ANC kutafuta njia ya kutaka kujiimarisha zaidi na kurudisha ile imani ya wananchi wa Afrika Kusini kwa chama cha ANC. Hivyo tutarajie maendeleo ambayo wa Afrika ya Kusini wanahitaji yanaweza yasiende vile ambavyo wanataka kama serikali ya mseto itaundwa. Vyama vya upinzani vikiwa vinaanikiza kupata ushawishi kwa wananchi kwa ajili ya kuingia madarakani, kwa namna moja au nyingine tunayo mifano mingi katika mataifa kadhaa. Vyama hivyo vikiingia madarakani, kwa asilimia kubwa huwa vinataka kuanza kujiimarisha vyenyewe, yani vitengeneze mizizi ya kwamba hata siku za mbeleni basi na wao wawe ni chama ambacho kimesimama imara. Hivyo kuna namna moja au nyingine vinaweza vikasahau kutekeleza majukumu yaliyowafanya wao kuingia madarakani. Hiyo ni sababu namba moja, lakini sababu namba mbili huenda ikawa katika mlengo wa positive au mlengo chanya, kwamba wakiingia madarakani huenda watatimiza yale majukumu ambayo yamewasababisha waingie madarakani. Nikimaanisha kuwa watatekeleza yale yote yanayohitajika kwa wananchi, hivyo kufanya wananchi kuzidi kuwa na imani zaidi na vyama hivyo vya upinzani. Lakini wasole wanakuambia mkubwa ni mkubwa tu, huenda sasa hivi chama cha ANC kikawa kinatetereka, lakini kikawa kinazidi kupanga njama au kinazidi kupanga mipango ambayo itakuja kuisaidia katika siku za usoni katika chaguzi zijazo. Huenda sasa hivi wakatoa nafasi kulingana na namna ambavyo kimekuwa kikipitia changamoto kadha wa kadha, wakatoa nafasi kwa chama cha upinzani au vyama vya upinzani kutengeneza serikali, afu wao wakakaa kama waangalizi wakiangalia vyama vya upinzani vinaendeshaje siasa zao, ili katika chaguzi zijazo au siku za mbeleni wakapata sehemu ya kuwapigia na wakaja kuwauliza wananchi, hawa ndio waliokuwa wakihamikiza kupata nafasi ya kuongoza serikali, lakini haya ndio walioyafanya. Ni mchezo wa 50-50. Endapo watafanya vizuri vyama vya upinzani, basi watapata uungwaji mkono.
lakini wasipofanya vizuri itakuwa ni fimbo itakayotumiwa na chama cha tawala kwa sasa ANC. Na awali kabisa, baada ya kujiuzulu kwa Jacob Zuma, pasina shaka rais wa sasa Cyril Ramaphosa aliaminiwa wakiamini kwamba anakwenda kutatua na kubadili kabisa mtazamo wa Afrika Kusini. Kwa nini imekuwa ni vigumu mara kadhaa marais wengi kabla baada ya Mandela, pasina shaka umekuwa na malalamiko mengi sana, nini ambacho kinawakumba marais wa Afrika Kusini haswa? Ukichunguza zaidi, hata uingiaji wa rais comrade wa sasa Cyril Ramaphosa ilikuwa ni, ukitazama kwa jicho la mbali, ilikuwa ni mkono wa kushoto aliyepigiwa upatu na rais aliyestaafu Jacob Zuma, ukifuatilia hiyo historia kwa undani zaidi. Kwao wanakuambia mtoto wa nyoka ni nyoka tu, alichokianzisha baba basi ndoto atakuja kukiendeleza, japokuwa Cyril Ramaphosa alionekana kama atakuja kuwa mwarobaini kwa zile changamoto ambazo zilitokea katika enzi za utawala wa rais Jacob Zuma. Tunaona Jacob Zuma aliondoshwa madarakani kulingana na zile kashfa ambazo zilimkumba, kama vile matumizi mabaya ya ofisi pamoja na ufujaji wa pesa, kutengeneza kasri au jumba lake kuwa na gharama zaidi, watu wakaanza kuhoji pesa anazipata wapi. Hivyo mbadala wake akaja kuwa ni Cyril Ramaphosa ambaye kwa kiasi kikubwa wananchi wa taifa la Afrika Kusini wamesema hajatekeleza yale yote ambayo aliyaahidi. Ziko sababu na ziko vitu vya kuthibitisha hilo. Taifa la Afrika Kusini ni miongoni mwa mataifa ambayo uchumi wake ulikuwa unakuwa kwa kasi zaidi, na ni miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa na uchumi mkubwa sana barani Afrika. Lakini kwa sasa tunaanza kuona taifa la Afrika Kusini linaondoshwa katika ile hali ya kuwa miongoni mwa mataifa yenye uchumi mkubwa, japokuwa bado lina uchumi, lakini kwa sasa tunaona taifa la Nigeria, taifa la Morocco, ni mataifa ambayo yamekuja kumovertake taifa la Afrika Kusini. Hivyo inakuja kutoa indication kwamba taifa la Afrika Kusini limeanza kuporomoka kutokana na msuosuo wa kura, jinsi tunavyoona wa namna asilimia mpaka sasa hivi ana asilimia 41.3. Je, kama atafanikiwa kurudi katika madaraka Cyril Ramaphosa tutarajie nini hasa? Wanakwambia ukichomwa na mwiba katika njia uliyopita, basi ukirudi utakuwa mwangalifu zaidi ili usichomwe tena na mwiba. Huenda hichi kinachotokea kwa wasaa huu ndani ya chama cha ANC katika uchaguzi unaotokea kwa sasa ni kama kuwashitua wanachama wa chama cha ANC, lakini pia kumshitua rais Cyril Ramaphosa kuwa upo katika kutikavu, muda wote linaweza likakatika. Hivyo akipata nafasi ya kuingia tena madarakani, huenda akajitanabaisha kwa hali nyingine na kwa mapana zaidi, ili kisitokee hichi ambacho kinatokea katika chaguzi zijazo. Huenda zile ahadi ambazo aliziahidi sasa hivi ataweza kufanya kazi kwa jasho na damu, ili kuweza kuwatekeleza yale yote ambayo aliahidi. Pasina kufanya hivyo, basi atazidi kukiweka chama chake katika hali mbaya zaidi katika siku za usoni. Hivyo tutarajie anaweza kufua dafu katika 44% zilizosalia, kwa sababu mpaka sasa hivi takribani 66% zimekwisha kuhesabiwa za kura. Kwa upande wangu, Cyril Ramaphosa still bado anaweza kushinda katika uchaguzi huu, japokuwa hawezi akashinda katika ule ushindi ambao aliupata katika nyakati zilizopita. Wendo utakuwa ni ushindi wa asilimia ndogo, watu wa huko kote wanasema ushindi wa jioni zaidi. Yaani unapata ushindi katika hali ambayo umechoka hata wewe unaishindana. Tunafahamu kwamba vipo vyama ambavyo vilikuwa vinapewa nafasi pia kubwa tu, ikiwemo mojawapo chama cha DA, Democratic Alliance, pasina shaka, ambacho chenyewe ndicho ambacho kinafuatia kwa 22.64% mpaka sasa hivi. Kilichopewa matumaini makubwa ya vijana wengi wa Afrika Kusini ni chama cha Julius Malema, kitashika nafasi ya walau, lakini kina nafasi mpaka sasa hivi 9.51%. Unadhani ni kwa nini labda kuna kuwepo na uitikio mkubwa wakati wa kampeni, na watu wakidhani kwamba walau hivi vinaweza vikaibuka washindani wakubwa, lakini vinatupwa mbali zaidi? Unajua, ukija kuangalia katika sera na miongozo ya vyama hivi vikubwa kwa sasa hivi, mimi kwa siku za hivi karibuni nilivyofanya utafiti wangu fupi, ni kwamba hivi vyama vingine vitatu vyote kwa sasa vinaendeshwa kwa ule umaarufu wao. Unanielewa?
kama chama cha ANC kinaendeshwa na umaarufu kuwa miongoni mwa vyama vikongwe zaidi nchini Afrika Kusini, chama cha Democratic Alliance, chama cha rais mstaafu Jacob Zuma. Lakini ukija kuangalia katika sera, hata kwa upande wangu naweza kusema EFF ni moja kati ya vyama ambavyo vina sera thabiti zaidi, sera ambayo vijana mjini wanasema sera kuntu, sera thabiti zaidi, kwa sababu wamekuwa wakiainisha mipango na namna ambavyo wanaweza wakalikomboa taifa la Afrika Kusini katika mgogoro huu wa kiuchumi. Kwa ombi langu tu ni kwa wale ambao wanafanya mchakato sasa hivi wa kuchagua, huenda wakawa wanapigwa upofu na umaarufu wa hivi vyama, lakini viko vyama ambavyo vina sera thabiti. Sasa shida inakuja, unaweza ukawa na sera thabiti lakini kwenda kwenye kufanya implementation, yani kwenda kuitekeleza ile sera yako, na changamoto inapokuja hapo, una watu sahihi wa kwenda kutekeleza hiyo sera? Ndivyo ambavyo hivi vyama vingine vyote vinampiga chini Julius Malema, kwa sababu ANC licha ya ukongwe wake na kupitia kashikashi hizi, lakini ni miongoni mwa vyama vyenye watu makini zaidi, wasomi walimejia humo ndani ya chama hicho, ikiwemo pia chama cha DA, chama cha Jacob Zuma, ni miongoni mwa vyama ambavyo vina watu ambao kwa kiasi kikubwa wapo katika siasa kwa muda mrefu, wanajua namna ya kucheza na siasa za taifa hilo, tofauti na chama cha EFF ambacho kilianzishwa miaka michache iliyopita kama sikoseni mwaka 2011. Hakina ile hali ya ushindani zaidi, kina chaguzi chache tu mpaka sasa. Kwao ni kama hakijakomaa zaidi katika siasa za taifa la Afrika Kusini, licha ya kuwa kina sera thabiti ambazo ukiziangalia kwa namna moja au nyingine unaweza kusema kuwa sera hizi zitaenda kukomboa taifa la Afrika Kusini. Lakini swali ni je, watekelezaji wa hizo sera wapo na ni wa uhakika? Kugugumia kwa hali ngumu ya upataji kura pasina shaka kwa ANC, chama kongwe tangu kupatikana kwa uhuru na kuanza uchaguzi huru pasina shaka wa kidemokrasia, ni inatoa taswira gani ama picha gani kwa vyama vingine kongwe barani Afrika ambavyo bado vimesalia madarakani pasina shaka? Hiyo inaonyesha kuwa kwa siku za hivi karibuni vyama ambavyo ni vikongwe vilivyosaidia kwa mataifa yao kupata uhuru ni kama vimegweteka na kujisahau na kufanya kwamba taifa ni sehemu la kuchumia mali, hivyo wanakuja kushtuka shuka, wanakuja kukumbuka shuka hali ikiwa kumesha pambazuka, hivyo wanakuja kutwaliwa na vyama vingine vya upinzani. Hiyo inamaanisha kuwa vyama ambavyo ni vikongwe vinapaswa kujitazama kwa upya na kuangalia vimeteleza wapi, na virudishe ile dira iliyokuwa nayo tangia enzi na enzi wakati vikifanya mambo ya kukomboa mataifa yao. Dennis Samora, je, ni ukongwe wa vyama ama ukongwe wa watendaji wake? Unajua chama kinakaa pale kama ni kama nyumba, ila wanaoishi ndani ndio ambao wanaiwakilisha hiyo nyumba. Nadhani wale wote ambao wanaendesha mifumo ya iko chama ndio ambao wamejisahau kwa namna moja au nyingine. Chama kinabakia pale, lakini wale watendaji wanaongoza mifumo ya vyama ndio ambao wanatakiwa kujitazama zaidi, kwani ndio ambao wanaweza kusababisha chama kupotea katika rada au ulingo wa kisiasa.